Jina langu naitwa Embarambaba, ni msanii wa Kenya hapa. Wengi mnanichua na wengi mnanielewa na wengine hawajanielewa. Hii ni ile msanii wa matope, msanii wa sarakasi Kenya yetu. Good morning, good afternoon and good evening. You are watching the Kim's Online TV. Na kama kawaida hiki ni kile kipindi chako kipendacho cha tambua msanii. Na leo kwenye studio zetu za The Kim's Online TV nipo na mgeni wangu wa siku ya leo. Najua wengi mmemtazama kwa runinga, mmemwona kwa social media, mtazama everywhere, hata kwa TikTok. Hata kwa masimu sao. Leo nimefanikiwa nipo naye live. Na yeye ndo tutakuwa napiga story naye aweze kutuelezea je, imekuwa vipi? Jani yake ya music imekuwa vipi? Anajulikana kama mzee Embarambaba. Msanii people love nowadays. Yeah. Karibu sana The Kim's Online TV. Niko ndani still. Uko ndani? Nimesalimia watu. Hebu niambie mzee Embarambaba. Yeah. Ulianzia wapi ya haya maisha ya usanii? Maisha ya msanii ilianza kama mchezo. Najua zamani wakati nilikuwa mtoto. Naam. Hii usanii kwanza iwaze niambie wa Kenya kama mafani kama wanamuziki. Hii usanii huwezi kujisukuma utopoe. Naam. Hii usanii inakuja peke yake. Wakati nilikuwa mtoto mdogo. Naam. Nikiimba kwa sele, naona kama watu wananiletea mazawadi. Nilikuwa mtoto mdogo. Naam. Nikiimba kwa shule, naletewa mazawadi. Paka angakuja tukakutana na Moi. Naam. Alafu tukakutana na Kibaki. Alafu maisha kaanza kuenda na maana hiyo. Ningependa kujua hii ni kitu urithi kutoka kwa familia ama ilikuaje mpaka? Hii ni kutoka kwa familia. Naam. Yeah. Kwenu nani alikuwa anacheza sana ngoma ama nani alikuwa anapiga? Mama. Mama ndo alikuwa anapiga muziki. Mama ni mkali kwa ukali. Kuimba. Okay. Then ilikuwaje we hiyo period ya utotoni and all that? Ilikuwa vipi? Sasa, wakati niliachia shule njiani. Naam. Kwa sababu ya mapesa na kupoteza, unajua ile shida za nyumbani familia. Naam. Mzazi mmoja kipotea. Naona kama mmerudi nyuma. Naam. Nikaanza kujiunga na wanamuziki. Wanamuziki, naenda kwa wanamuziki wale wanawika na kaa huko na watazama. Naam. Hata anacheza. Na wafuata mahali wanaenda. Ikiwa karibu. Naam. Alafu sayo ndio nikaanza kutoa nyimbo. Hiyo nyimbo yangu siku kujua kukombosi. Ilikuwa chini sana. Naam. Alafu baadaye tukakutana na Mr. Ngengo. Huyu Ngengo ndiye akaniita, akanipea kazi ya kupiga drum. Wewe ulikuwa unacheza drum? Sasa kupiga drum. Naam. Kazi nzuri, akaniita Embarambaba kwa sababu nilikuwa napenda kupiga para para para. Sasa kwa hivyo ina maana yake jina Embarambaba ilitokea hapo. Oh. Kwa sababu ya kazi nzuri ya madrum. Tukana na yeye. Naam. Mpaka akanisupport ngaanzia wimbo ya kwanza nikiwa mwanamuziki. Nilienda lakini si kufaulu. Mpaka ilifika 2018. Naam. Ndiyo ngaomba Mwenyezi Mungu, nimefanya hii ministry kwa miaka mingi. Naam. Nataka unipe kipaji yenye inakufurahisanga hata mimi niletee matunda nikule. Naam. Hapo sasa ndiyo ngajipata ndani ya gospel. Yeah. Mimi ningependa kujua wewe unafanya which kind of music? Iko kwa which category ya unajua utapata? Unajua inachanganya na penga. Unajua siku hizi. Naam. Leo ile vitu inaenda kama gospel ya kanisa inainua vinala goye ile inakaa kwa kanisa, lakini ukitaka music ile mko na kufanya competition. Naam. Lazima ienda laka laka. Kwa lazima ikuwe benga. Ta ta ta. Lakini ikienda ta ta hata watu wataboeka. Hiyo ni worship. Yeah, hiyo unafanyia kwa kanisa usiata kwa internet hapa. Naam. Hiyo inagusha. Ningependa kujua we ilifikia aje mpaka wewe watu wakaanza kukufahamu sasa, watu wakaanza kukujua, ilikuwaje? Unajua usanii, wasanii ni wengi. Niliangalia wasanii wa Kenya. Naam. Ngaangalia na wasanii wa Kisii. Naam. Mahali sasa natoka. Ngaona kama hapa Kisii tuko 3,000. Na Kenya tuko a lot of thousands. Naam. Ndafanyaje? Naam. Nichulikane. Hapo sasa ngasema lazima nifanye fitu iko opposite na wao. Kwa sababu niliangalia mtu anafuata. Naam. Anafuata vile watu wanamwambia eti dance pole pole kwa Mungu. Naam. Na kuna maandishi kwa Biblia nasema ukiwa kwa Mungu furahi. Cheza vile unataka. Sasa ngaangalia Rose Mwando, naona anacheza kivi yake. Naam. Hey,
Alafu ngangalia hapo ni muiteke tena. Mhm. Ngaona anajiaruza paka jini anacheza kivi yake. Mhm. Sasa ngasema nikiimba kama hawa wengine wa Kenya hapa ama wa Kisii. Naam. Hapa sijulikani. Ehe. Ndio ngaona. Naam. Nikaitwa. Sasa kuchua, naam. Kuchua mutindo naenda, naam. Nikaitwa kwa ma, kwa masisi ya mchango, mchango ya masisi. Ehe. Saire nilikuwa na naimba ngateleza kwa matope. Ukaanguka kwa matope. Saire na niliteleza kwa matope. Naam. Watu wakakimbia wakasema yeye ameanguka, huyo ameanguka. Wao ngasema kumbe hii matope iko na ufutaji wa watu. Naam. Sasa hapa ndio nakwamia. Sasa kila niliona hivyo kaanza kuakti ndani ya matope ndani ya mistuni. Unajua mistuni wale watu wa fita tunaangalia mafilms. Sasa ngasema waje nijipeleke hapo kwa mistuni. Naam. Kwa matope. Uh-huh. Yeah, muziki yangu ikakuja namna hii. Naam. Ningependa kujua ukiwa kwa hiyo action ya hiyo, kwa hivyo maana yake hiyo idea ya matope ilitokana na wewe kwenda kuperform kwa mazishi. Na si kualikwa. Hapo nilijipeleka. Najipeleka lakini kitu kikafanyika hivi. Watu wakakimbia kuniona. Naam. Eh, angalia vile ameanguka kwa matope. Ngaona. Na ukajua sasa matope kumbe ndio tulitoka. Naam. Na hapo ndio tunatoka, yani tunatoa vitu tunakula. Ah, kumbe iko na lesson zipo na Mungu. Ningependa kujua ni challenge zipi ambazo wewe ulikutana nazo wewe kama Embarambaba. Ni nyingi bwana. No, ningetaka tu at least utuandizie tu kadhaa, at least na tuweze kujua. Challenge ni mingi. Number one. Naam. Fira nilifika kwa hii muziki. Fira nilienda gospel. Hatukuelewana na watu. Hatukuelewana hata na wana muziki wa Kisii. Hata wana wasanii wa nyimbo za injili. Naam. Hatukuelewana kwa sababu waliona kama nimeruko na akili. Oh. Sasa hata nikienda kwa mkutano sipewa nafasi. Mpaka ikabidi nganyimwa nafasi kwa president. Before tufike hapo. Wewe ilikuwaje mpaka ukajipata kwa social media, yani kwa hapo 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 kwa wakati nilinyimwa nafasi? Naam. Ya president. Hapo ndio sasa nikachulikana saidi saidi. Uh-huh. Kwa sababu Kenya yote naam. Ilikuwa namulika ma nini ma televisheni. Naam. Mwenye ataenda ku stage kwa president. Uh-huh. Kumukaribisha Kisii. Naam. Tunajua ni hii mtu wa matope Embarambaba. Lakini wakapata Embarambaba kukua. Uh-huh. Kwa sababu naam. Wengine wanamudani eti huyu atasika president. Uh-huh. Huyu atarukia saa pige biblia miguu. Uh-huh. Ama namna gani? Uh-huh. Sasa vile nilinyimwa nafasi. Naam. Nyuma yake vile serehe iliisha. Ehe. Midi zote za Kenya. Media. Ikanimulika. Ehe. Kwa nini? Ehe. Hapo vile walikuja kunimulika kuniochi. Naam. Jina langu ikainuliwa hivyo mpaka ndani ya malaika. Oh. Kwa hivyo maana yake wewe umeperform mbele ya president. Si cha perform. Bado hujapata hiyo na chance ya kuperform. Si walisema hiyo hapana. Huyu kwa matoto. Ehe. Hapana. Okay. Juzi tu. Kenya tumekuwa tukiomboleza Kibaki. Mzee Kibaki. Huyu hana acha na wana muziki. Na kuna wimbo ulitunga. Kibaki ye, Kibaki ye. Kibaki ye umeenda wapi? Kibaki ye, Kibaki ye. Naam. Amekuwa Kibaki ye. Then ilikuwa vipi? Hapa nilimkumbuka. Nilikwambia nilisalimia Moi. President wa pili Kenya hii. Naam. Alafu ngasalimia Kibaki. Naam. Hapa nilimkumbuka wakati alikuja Kisii. Alikuwa anafanya kampeni ya PNU. Naam. Kazi endelee. Tulikuwa na Kayamba Afrika. Na mimi sasa kama msanii, lakini nilikuwa chini bwana. Nikawekwa kwa Kayamba Afrika hapo. Wale wana poriwa babe kionde. Awa. Sasa kuingia hapo. Naam. Nikaambiwa wewe stage Kibaki akikuja hivi stage hii. Udansie Kibaki. Saire nilienda kudansi, akukua naacha na mimi. Kibaki akukua naacha na wewe. Atu dansi ugaragare, saire watu wanacheka yeye anaacha. Anaangalia huku. Anaangalia huku. Sasa, saire alimalisa alisema, hakuna haja ya kukimbia huko na huku. Hakuna ya bure, fanya kazi. Sasa, angaona kama ni mimi alimulika. Sasa, hii wimbo kakuja, nilisoma elimu yake ya bure. Alafu ngapata katiba mpya kutoka kwake. Naam. Ngaona waje niweke ikue kama makumbusho ya Kenya. Naam. Kwa sababu hata nikisema wanipee nafasi kwa press, yani kwa Kibaki, naam. Niende kutumbuiza, hawawezi kunipea kwa sababu wataona nitaralia sanduki.
Eh, utaharibu maneno. Eh, utaharibu maneno mkutano. Ningependa kumtungia wimbo. Ningependa kujua ni kiasi ya pesa ngapi ambazo uliwahi shika na mkono wako kupitia huu usani. Hii usani? Yeah. Hii usani ni 30,000. 30,000? Yeah. Hiyo ndio ile pesa ulipata tu mingi. Sio mbali tena. Hii nilialipwa hii mkutano kwa Kasarani ya Raira. Hiyo ndio walikupea 30,000. Unajua siku alikuwa. Naam. Lakini ngambiwa kuna nafasi hapa kuja. Kwaona sasa hapa siku alikuwa lakini nimepata chance. Sasa kwa lazima sarakasi hapa itoke. Unajua vile nilifanya hiyo mkutano. Uliruka kwa matope. Hapana, hakuna matope, nilikimbiza watu uwanja. Lakini ngambiwa nimekosea. Natakiwa kuleta watu kwa mkutano hapo mbele kwa stage. Sio kuwatoa kwa mkutano uwapeleke huko kwa uwanja. Naam. Wakaniambia wewe tutakuweka kwa store ukaa huko mpaka mkutano. Mpaka mkutano ikuje pamoja kwa sababu umekimbiza watu wa, sasa wameanza kuimba. Embarambaba, embarambaba mtu wa matope. Naam. Badala wa imba Raila. Hiyo sasa ndio mheshimiwa. Naam. Mmoja alikuja kaniita. Akaniambia umefanya kazi nzuri. Naam. Sika hii transport. Akakupiga 30,000. Na atukupanga tukutane. Naam. Hapana. Hiyo ndio pesa yake ya chuo nimepata kwa hiyo ulimwengu. Ingine ni kujitolea pole pole tu. Ningependa kujua Embarambaba. Katika hizi action zako za performance, wewe kupanda juu ya miti, kupanda juu ya ng'ombe, kupanda juu ya sijui imefikia mahali mpaka ukaumia tu, ukafika nyumbani unasikia una maumivu yani. Ni kuchoka. Sikuumia. Sijaumia. Naam. Tangu nitoke secular. Naam. Wengine watasema hii alama iko hapa. Hii ni ile anaumia. Hii nilikuwa na poda poda nikiwa mwanamuziki. Naam. Wakati nilikutana na umba mjamzito my friend. Ina cross the yani inafuka parapara. Naam. Umba imepepa mipa, mimba. Sasa ile nilikuwa naendeza hiyo serikali wakati Kibaki ndiye ameleta kazi na vijana, sasa nataka kuonjiza hii pikipiki vile nakimbia. Hapo ndio tulikutana na umba. Ikanikuarusa hapa. Ikakuumiza. Lakini umba iliniambia imeenda juu mbinguni. Kuimba huko. Na mimi ngaacha hapa kwa dunia kuimba. Ningependa kujua Embarambaba. Yeah. Ni msanii yupi ambaye unaweza penda sana kufanya kazi naye? Sijawii. Lakini yule atapenda. Kama unaona nimefanya collab nyingi kusinda kwa Kisi. Nimefanya hapa Kenya. Naam. Lakini kitu ilinifurahisanga. Naam. Kumbe wasanii wananipenda. Naam. Vile Harmonize. Naam. Msanii wa Tanzania. Akakuja kwa media yetu hapa Kenya. Akasema my friend. Akauliza ni nani utafanya collab na yeye. Akasema Embarambaba. Na mimi nataka kushukuru Harmonize wa Tanzania. Hebu mtumie ujumbe. Harmonize. Number one, nasema Mungu waje kubariki. Naam. Kwa sababu hiyo kitu ulifanya hapa uliongea Kenya. Naam. Wengi hawakufikiria kama utachagua kama Embarambaba. Wengi walifikia utachagua kina Bahati, kina hao wasanii wakubwa wakubwa. Lakini akasema kile kitu akikuwa kwa mafikirio ya Kenya. Akasema mimi mtu nitafanya collab na yeye. Ni huyu Embarambaba huyu anakimbia kimbia. Naam. Lakini asirikimbi. Asiku. Namba 1 palikiwa na familia yako. Naam. Namba ingine uendelee kuinuka kwa usanii wako. Na Mungu akipenda Harmonize vile tumeorganize. Next month ama ile mwezi mwingine ikuja. Naam. Si tutamiti Tanzania vile tuliongea. Kwa hivyo already wewe usha kwa na conversation na Harmonize. Yeah. Ilikuwa vipi mpaka ukamfikia Harmonize? Nini Msasikuria Mtupa? Saida alimaliza interview yake. Naam. Akanipigia simu tukaongea na Harmonize. Oh, sasa vile tuliongea na Harmonize, akasema bro, I love you. Sasa so, tungoje kitu lazima. Na tena Harmonize tutafanya na tena tutafanya na watu wengi, wasanii wengi. Naam. Wengine wanakuja, wengine wamechurikana. Naam. Wengine wa hawajulikani. Naam. Hiyo vitu itakuja nyingi. Ndio maana tunawaambia mkitusasama hivi subscribe this channel. Si ndio? Angalia. Utamuinua msanii, utainua Embarambaba, utainua msanii yoyote. Si ndio?
Wow, that's amazing. Yeah. So guys, nimekuwa nikipiga story naye mzee Embarambaba. Embarawisho. Mzee wa kukimbia. Embara success. Yaani mzee wa bed this way. Yeah, yeah. Wow. Kwa kukimbia. Eh. All over. Yeah, all over Kenya, all over the world. Ulimwengu mzima. Naam. Mtu peke yake anajua kukimbia kwa performance. Kwa wazungu wanasema, "Hey, kuna nini artist from Africa?" Hapo unajua ni Embarambaba. Unajua ni Embarambaba. Wanafanya hivi. There is artist from Africa. Yule anafanya kwisha. Ah, huyo unajua hiyo ni Embarambaba. Unajiongezea tu. Ningependa kujua Embarambaba, ukiangalia sana sana kwenye performance zako ama kwenye posti zako nyingi. Yeah. Hii ndio inakuwa look yako. Hii ndio sana. Design. Sasa ningependa kujua hii ndo watermark yako ama ndo brand yako ama inakuwa. Hii ndio ukitazama hii. Naam. Umeona Embarambaba kwa sababu? Naam. Hii inaitwa polka dot. Ehe. Lakini ukiongeza polka dot suti. Samani ilikuwa hii mwili mzima. Oh. Hii. Mwili mzima ngakuja ngabadilisha. Naam. Ngabadilisha ikaanza kuwa polka dot nusu. Ehe. Sasa naendelea kutafuta design nyingine nikitoka kwa hii kwa sababu tukifanya na Harmonize wa Kenya ama Africa wanaongoja ni dress kama hii unaona vile Harmonize ana dress lakini natafuta design ili hata nikiapa unaona hiyo nguo sio ya kawaida hii unajua ni Embarambaba. Wow, that's amazing. Hebu ongelesha mafans wako wa Kenya or of Africa wale wako nje ya Kenya. Tunaendelea kuwashukuru. Naam. Kwa ile fitu mnaendelea kutosama kama mimi Embaramba kwa YouTube channel yangu. Naam. Tunaendelea kurudisha asanti. Kwa kutumia muda yako kuangalia nyimbo zetu. Naam. Chamba ingine ya wasanii wa Kenya. Please kuja pamoja. Naam. Tukikuja pamoja. Naam. Utaenda mbali. Naam. Ukitaka kuenda mbali enda na wasanii wenzako. Ukitaka uvika rako uishe enda peke yako. Kwa hivyo wasanii wa digital, wasanii wa rock huko chini tufanye kazi pamoja. Ukiona YouTube ya huyu mwenzetu subscribe. Akiona yako asubscribe. Hiyo ndio kuinuana. Kitu ya mwisho. Wale mmependa kuimba nyimbo za usuni muache. Kwa sababu mdomo unapaliki tena unarahani. Hiyo ndio kitu peke yake wasanii wa gospel, wa secular, wasanii wa digital amujui. Ukiimba wimbo ya usuni eti nimesumbuka, nimepata demu, ameniweka ya sumu, baadaye utawekewa. Kwa sababu mdomo kwa Biblia nasema inapariki na inarani. Chunga sana. Kitu ya mwisho, support me. Asa msanii wa Kenya, msanii wenu hapa, msanii wenu kutoka East Africa. Naam. Na mkiongoja vitu moto moto. Every day upload kitu kwa YouTube. Unaendea kusasama. Wapatie ya YouTube channel. YouTube channel inaitwa Embarambaba. Wapatie hoyo ya social media handles. Mpaka TikTok, mpaka Instagram. Kila mahali. Kila kitu inaitwa Embarambaba. Embarambaba official, Instagram, Embarambaba, TikTok, Embarambaba. Kila kitu. Nam. Yangu kinitavuta Embarambaba. Nam. Lakini kitu nilisanga. Nam. TikTok. Na Instagram. Ukinitafute Embarambaba utapata Embarambaba 275. Hebu wapatie sasa ile you are real ile yako sasa. Wao wakifika hapo wanaona Embarambaba yule kwa sarakasi kwa sababu mimi nikiupload hata ka video na kuwa na sarakasi na wale wa upload. Oh. Ya hiyo ndio tofauti. Okay. Kitu ya maana support this guy. Kwa hii channel yake my friend. Naam. Hakuna tukikaa kwa hii ulimwengu kitu peke yake ni kuinuana. Naam. Na kusupportiana. Naam. Nikisupport huyu atanisupport kesho. Mm-hmm. Maneno mengi vile mliona kwa mtandao eti wengine wameweka rest in peace Embarambaba. Mm-hmm. Kuna video mengi nimeona hapa. Mimi niko hai. Mwambie uko na nguvu. Na tena niko upande wa West Pokoti hapa Kitale. Naendelea kutupa njiri. Next tutakuwa Mororongo tarehe 17. Next eh nitakuwa mkutano mkubwa. Na next utakuwa na Harmonize. Yeah. Siwaambie hivyo. Next. Ikifaulu nitakuwa Mombasa. Si ikifaulu kama mlishaongea na sio Harmonize hiyo ni kitu kiko hivyo ni kama nini ni kama kusign. Naam. Hiyo iko. Hiyo tutafanya. Naam. Kwa hivyo niongachia kwa mtandao wa YouTube naendelea kuweka mahali niko kitu ninafanya. Naam. Yeah.
Wow. Next wimbo naleta kwa YouTube inasema umasikini ndugu yangu ni kama wewa, masikini ndugu yangu ni kama vumbi, masikini ndugu yangu haikuji pema nende, masikini ndugu yangu ni kama wewa. Wow, that's amazing. Hiyo ni mazoezi. Hiyo ni mazoezi nafanya kwenda kukutana na mzee. Unajua lazima unajua mzee mtu wa digital. Sasa ile anaenda hivi hata mimi nataka nataka upige. Hiyo. Masikini ndugu yangu ni kama hewa, masikini ndugu yangu ni kama baridi, masikini ndugu yangu haikuji pema nende. Kwa kumdugu haikuji pema nende.